Tukianza na governor wa Machakos County, Dr. Alfred Mutua. Mimi ningependa kuambia Dr. Alfred Mutua, wakati tulikuwa tunashindania hiki kiti, ulikuwa na candidate wako, ulimwaga pesa, ulionga watu, ulitumia serikali yetu ya county ya Machakos, na wakati uliona kwamba utashindwa, ukaona tsunami inakuja, ukajificha. Sasa unaanza kuongea, unasema kwamba tulikuwa na wewe, ati ulijiondoa ndio waipa iweze kushinda. Huo sio ukweli. Wale watu walikuwa wapigie candidate wa chap chap, ndio walipigia candidate wa UDA. Zile kura walipata ambazo ni kama 15%, ndio zile kura wangepata wangekuwa wameshikana. Kwa hivyo kwa sasa tunasema Wiper is the party to beat in Lower Eastern, na tunatoka hata Ukambani, sasa tutembee kule kwingine. Ingine ningependa kusema ni kwamba senator aliyekuwa wa Machakos wa kwanza, Mheshimiwa Johnstone Duya Muthama, alitutangazia kama wakaazi wa Machakos vitu mbili. Ya pili sitasema kwa sababu ni aibu. Alisema asijui atajinyonga, hiyo mimi sitamwambia atimize. Lakini alisema atashindana na Kalonzo, na kama Kalonzo atamshinda atajiuzulu kutoka kwa siasa. Nataka kumkumbusha, wewe ni kiongozi, uliongea tukikusikia na tukikuona, na watu sababu wanakuamini kwamba uliongea ile ambayo ilikuwa inatoka kwa roho yako na akili yako, tafadhali jiuzulu. Hatutakuwa na Muthama wawili wakiongea kwa functions zetu. Sasa tuko na Muthama yule tutapea nafasi, ambaye ni senator, ambaye ni mama, tutampa nafasi ataongea. Lakini hata mzee akija kwa mazishi, mzee akija kwa harusi, mzee akija kwa function ya watu, atakaa kama wale wengine. Asikize senator wake vile anaongea, asikize viongozi wale wengine vile tunaongea, lakini hatutakuwa na senator mwingine wa kando anaongea ongea kwa functions za Machakos County. Sasa nataka kuambia watu wa Machakos, asanteni sana. Pia mlituonyesha kwamba nyinyi ni watu watulivu na ni watu ambaye mna heshima na ni watu wa pole. Wakati kura zilipigwa Matungu, wakati kura zilipigwa Kabuchai, wakati kura zilipigwa kule London Ward, ikifika saa 4 kuna clerical officer wa IBC alikuwa amepigwa kofi. Ikifika saa 5 iko mbunge alikuwa amepiga ile tear gas teke. Ikifika saa 6 iko mwanaume alikuwa ameraruliwa suruari. Ikifika saa 7 iko mwingine alikuwa amenyang'anywa pesa. Na ilikuwa ni vita kutoka asubuhi mpaka jioni. Machakos County ikiwa amani, Wakamba wamejitokeza, wamepiga kura na wamerudi nyumbani, kura zimehesabiwa na mshindi ameibuka. Kwa hivyo tunataka kuambia watu wa Machakos County, asanteni. Ikija kufika 2022, wembe ni huo huo tu. Tutaamka mapema, tutapigia Wiper, na ambaye tutakuwa na Kalonzo Musyoka, tutakuwa na governors, tutakuwa na senators, tutakuwa na wajumbe wa chama chetu cha Wiper, tukiwapea kura 90% plus, tutarudi nyumbani tungoje. Na tutakuwa na fujo area yetu.